kule. Oh, okay. Jumani nimekuja niko nikupe zawadi hiki. Oh, okay. Yeah, let me see. Utaifurahia. Okay. Kai. Bwana mimi namreply namtext zangu na reply. Shida yake ni nini? Tangu jana nimemtext, nimemchat, nimempigia hata hashiki simu zangu. Ha reply. Kama nipendi, ni heri aniambie tu mapema. Cause nimechoka sana, nimechoka. Nikishinda nikipigia mtu simu na hashiki. Naumia sana na hata nimekasirika kabisa. Hey, mambo. Poa sana. Okay, ukwaje mrembo? Ai, niko poa. Siku mingi. Na wewe. Ah, mimi niko poa pia. Siku mingi. Ni siku mobu sana. Siku mobu. Naendeleaje lakini? Ai, mimi niko poa. Naendelea poa? Yeah. Mimi pia naendelea poa. Yeah. Yeah. Mhm. Okay, so nilikuwa nikipita hivi hapo hivi nikakuona nikasema, "Ah, si nimsalimie kwani kuna shida gani?" Okay, yeah. Nice. Yeah. Yeah. Okay. Uh-huh. Opo poa lakini. Ah, si tuko tu poa. Yeah, yeah. Mhm. By the way, yeah. Nikuulize. Yes, unaweza uliza. Nini nimekuleta hapa? Nini tu umeona tu upite tu hapa kunisalimia na ulipanga umesema hautaki hata kuniona, hautaki kunisalimia, hautaki story zangu. Sasa nini nimekuleta hapa? Nikuuliza aje kwani salamu nyie mnauza? Hapana. Eh, wani una shida gani? Hatuuzi, ni vile ulipanga umeniambia hivyo. Eh, mtu hawezi kukusalimia. Yeah, siwezi kataa. Yeah, but si wewe ulikuwa umenikataza? Mhm. Yeah, ndo mimi nikasema ni sawa. Okay. Mhm, jua hata si nilikuwa nikikutext kwa simu, hautaki kunireply na kusalimia tu. Hata nikikupigia hautaki kushika. So ningedu kama hautaki kunisalimia, shida yako ni nini? Sasa hii umeona nini ndio ukuje hapa kunisalimia? Ah, in short. Acha tu niseme story yenye imenifanya nikuje hapa. Okay. Unaelewa tuko mzimu wa Valentine, unaelewa? Wakati huu tuko msimu wa Valentine. So mimi nikasema sababu nilikuwa nafikiria sana, sijui nitakifanya nini kwa hii Valentine yenye mimi nitakuwa nikikumbuka sana kwa maisha yangu. Mimi nikasema sasa hii idea ikanikujia. Sasa nikaamua nije kwako. Nikakuletea zawadi, waelewa? Kwa msimu huu wa Valentine na pia sio mazawadi na pia nuanga. Unafanya kitu special wewe kwa yule unampenda, waelewa? Sasa mimi nikasema kwani mbona nisiende kumpa kazawadi fulani, si ndio? Ndio sasa hiyo ndio imenileta hapa. Okay. Yeah. But mwenyewe ulikwangu umesema hauntaki tena uko na dem. So ulikuwa umeniambia hivyo uko na dem mwingine, kwa nini haukupelekea huyo dem zawadi? Ndio uone uniletee mimi. Kuna shida gani ukiletea zawadi kwani? Okay. Bado nimekuletea iPhone. Okay, ni sawa by the way. iPhone. I napenda. Yeah. I like it. You like it? Yeah, okay. Yeah, I like it. Then we'll collect it. Okay, yeah. That's fine. By the way, nikuulize. Kwa tutarudiana ukienda na iPhone ama ni aje? Ni poa, but nikuulize. Niliachananga na huyo demo wako ama bado mko na yeye pamoja? Kitambo sana. Hata usiongelee mambo hayo. Imefanyika kitambo, mara mwenyewe sikumbuki. Mhm. Eh, shafanyika kitambo sana. Okay, na mliko sana juu ya nini sasa? Hiyo story tutaongea sababu nangojea mali fulani. Eh, waelewa niko biashara siku hizi. Okay, okay. Let me mara see you again. Mara niko kule. Oh, okay. Jumani nimekuja niko nikupe zawadi hiki. Okay. Let me see. Utaifurahia. Okay. Utaifurahia sana. Ni iPhone. Taki furahia sana zawadi hiki. What? Shida gani? Pilipili. Eh, nimekuletea pilipili sababu hata wewe ulikuwa mkali kuliko pilipili. Na nimeenda. Okay, bye.